maaskofu wale wengine wote, waumini wa kanisa hii, ndugu wananchi wa Kakamega, hamjambo. Hamjambo tena. Mwami Yesu isomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mrembe. Muli moyo. Muli baramu. Mutangalire. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia kibali na nafasi tuweze kufika hapa Kakamega siku ya leo ili tuungane na waumini wa kanisa hii. Mimi nataka kutambua ya kwamba hawa Wakristo wa kanisa la Holy Spirit walinitembelea wakati mmoja kwa maombi kule nyumbani, na niliwaeleza wakati huo ya kwamba hata na mimi nitatafuta nafasi fupi niweze kufika katika kanisa lao hapa headquarters, na mimi nashukuru Mungu imewezekana siku ya leo. Asanteni sana. Mimi nataka nifupishe kwa sababu sote tunakubaliana na waheshimiwa wenzangu hapa kwa yale maaskofu walisema, hawataki madhabahu ama makanisa yatumiwe kama uwanja wa siasa. Sisi kama wanasiasa tutaenda kuzungumza mambo mengi kule, tumekuja hapa kwa heshima ya kanisa letu la Holy Spirit. Nitasema tu mambo mawili. Kwanza, natambua ya kwamba kanisa hili la Holy Spirit liko katika sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya. Na tuko na mbunge mmoja kutoka kule Runyenjes ambaye amevaa kilemba kama hawa watu wa Holy Spirit katika bunge letu la taifa la Kenya. He is the first member of parliament to be elected. Kwa watu wote wanaofaa kilemba, yuko hapa, anaitwa Eric Mushangi. Nitamwambia aongee kwa niaba ya wabunge wale wengine wote ili tuweze kukamilisha sehemu hii. Jambo la pili, mimi ninatambua ya kwamba kanisa la Holy Spirit ni kanisa ya mahasla wengi. Tena siku ya leo ni siku yetu ya hapa upande wa Tumbeni. Ni siku ambayo mheshimiwa wetu William Ruto Samoe, Vice President wa Kenya, alituambia tutakuja shiriki naye katika maombi ya siku ya leo. Na nataka kushukuru ya kwamba wakati mwingine alituita paka tukaenda huko kwake tukawa na ibada ya aina hii. Kwa hivyo yeye ni mja Mungu. Nataka kusema ya kwamba wakati yule mtu ambaye anajali makanisa tumeshamupata katika jamhuri ya Kenya hii ni William Ruto Samoe. Kwa sababu yeye anajali makanisa, kila mahali anaingia, hajakui kanisa. Alafu wakati mwingine nilimwambia wanakuita Tanga Tanga, nikamwambia kwamba ndio jina hilo ninakukutukusa wewe, kwa sababu hata mwokozi wetu Yesu alikuwa na Tanga Tanga katika masida koti. Na tunataka mtu wa aina hiyo, na kwa sababu sisi tuna imani na yeye, baada imani tutamuombea ili tuelekeshe mpaka afike katika